The Rasta stopped joking. Ajibika. He will push in the scale of Matanga and oh, Basari, oh, Mashima, the Sama Hapa, Pesi, Abrahara, Akura, Zivi, Matu, Abriyango, Akura. He will push. Maybe in a letter, Pesa, Rasta Hapa, Nayo, Imeja, Imeja, Imeja. Apeane Pesa. The mambo ya ukabusi ya wanche. Nimekuwa kwa Arambe. Hapa kolera. Arambe kazi mchai. Mbosa kula rea. Hala ya hawa ni 5,000. Kwa verne. Oh, ameenda. Eh, uko hapa. Kolera. Nimekuwa kolera. Nikatua pesa. Nilipokuwa ninaenda kumini. Perata niliposikia na mnaigo. Akasema kwa sababu sasa Arambe. Iko kwetu. Eh? Perata na ulita. 2 million shillings. Kwa kanisa wa Katoliki huko. Nataka barasa hiyo ameamua, amepatia 2 million kanisa ya nyumbani, hata hapa. Hapa, alete milioni yote. Hii madharau ndogo ndogo na kuliga awache. Kwa sababu hiyo 2 million sio yake, anatoa kwa kauli kama. Sio kama wajibu mwenye anaomba, kama shara, kama kaduari tunaomba, hatuna budget kama yeye. Nitawekea barasa pressure kwa miaka mitano, mpaka amfanyie kazi. Nilimwekea pressure jana mpaka karibu anguke chini, nikamwambia mpaka ufanye nini? Ndio kwa. Oh, anaisha ni mwanga, tawa ya, naisuka ya, naipepe. Kwa hivyo surabu liyo, wosu kwenye kwa mwanga. Mrema niko? Bantu wa shi waya ze Yesu? Yesu ya ni mduya? Yes. Nizi na nyako konga, tanin konga, tanin konga, nizi zango. Mrusu, mruluya, mrufranza, mruswe, fosare kura. Prasa sare ye, nende sare ye, dono kwe rae ye, nare msaza, ito kwenye wala wala kura. Itako mruluya, itako mruluya, itako mruluya. Nuhiwa mruluya. Ningependa kumhimiza Mheshimiwa na Ulindo atembee na mimi. Ninamuomba Father, mwambie na Ulindo wakati atakuja hapa, ninapiga makoti mbele yake, ashirimwana mtii, aje kutembea na yeye. President anataka kujenga technical training institutes moja katika kila constituency hapo Kakamega. Tayari Kromani amejenga, Shinyalu amejenga, Madawa amejenga, Kwisero amejenga, Likuyani amejenga, Lugari amejenga, amejenga everywhere, hata Mnyasi East amejenga. Hapa Matungu, Mheshimiwa David Were alinunua shamba na Ulindo, wacha siasa ya domodomo, tuende kwa president, atupatie pesa, tujenge TDI, watoto wetu wasome.